Ukifanya hizi process zote ambazo nimekuonyesha hapa, nywele yako itakuwa inanyooka vizuri, itakuwa haikatiki, itakuwa inakuwa vizuri sana. Nywele yako itakuwa tena kwa kasi. Hizi nywele nimekaa nazo mwezi mzima. Nimekaa nazo actually mwezi na kama wiki moja hivi. Hizi nywele tangu nimesuka zimekaa mwezi mmoja, sijaosha, sijafanya chochote. Unaweza kuona zimeota hapo chini, yani zimekaa. But ukiangalia the most nakuwa more natural. Watu wengi walikuwa wanajua ni nywele zangu kabisa. I wish nilikuwa na nywele ndefu hivi. So finally naenda kuzifumua na naenda kuwapitisha through my routine ambayo unafanya kuosha nywele zangu na kufanya nywele zangu zisijifunge, na pia kuondoa muwasho kama mba, kuzuia mba kwenye ngozi na kila kitu. Kwa maana nimekata pale nywele yangu, nimeifumua, na ninapofumua nywele pia kuzuia nywele zangu kukatika, huaga nafanya hivi, nafumulia kitu ambacho kina ncha nyembamba sana kama ambavyo natumia huko nyuma ya sindano, zile sindano kubwa za kushonea. Na nafumua yani tundu moja baada ya lingine ili nywele yangu isikwame wala isijivute wala isikatike ovyo. Hivyo ni vinywele kidogo ambavyo vimetoka. Then unaweza kuona nywele yangu ni chafu sana hapo chini, lakini pia still haijajifunga hivyo, lakini imejifunga. Unaweza kuona nywele zilivyo chafu kwa zimegandiana uchafu kwa sababu zimeka muda mrefu. So finally let's go wash our hair, tukaoshe manywele zetu. Na unaweza kuona shampoo natumia hiyo Mega Growth Stimulating Shampoo. Hii shampoo ndio ambayo nimetumia kwa muda mrefu. Hii shampoo ni anti breakage, ina maana kwamba inazuia nywele yako kukatika, inaimarisha nywele yako na kurudisha nywele ambazo zilikuwa zimeharibika kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo ni moja ya shampoo ambazo ni nzuri, zinauzwa huko Kariako. Mimi nimenunua kwangu Kariako, nimenunua 12,000, shampoo na 10,000, shampoo ni 10,000. Yeah. So naosha na naweka povu kama hivyo. Kwanza kabla ya kuosha muona nimerowesha nywele, nimehakikisha zimeloa kabisa maji. And then baada ya hapo sasa ndo nikapaka shampoo, na nahakikisha ile shampoo inafika chini kabisa kwenye ngozi ya kichwa changu ili niweze kusugua ile uchafu wote ambao uko. Natumia vidole vyangu, usitumie kucha, tumia vidole, hizi ncha zako za vidole. Unasugua chini kabisa ngozi yako, unapita kila sehemu, uko nyuma, pembeni, kote unapitisha shampoo na isugua, kisha unasuuza. Povu la kwanza halitoshika sana. Excuse me. Povu la pili lakini ndio litakuwa linashika sana kwa sababu yale mafuta mara ya kwanza umeshatoa na ile nanilia povu la kwanza la shampoo, mafuta yale umeshapunguza, uchafu umeshaupunguza. Unaweza kuona hata maji niliyooshia mara ya kwanza ukaona yakawa na uchafu machafu, lakini hapo naona povu kabisa jeupe na povu imeshika sana. So hiyo ndio siri. Kwa hiyo nimepaka shampoo mara 2. Nimepaka, nimesugua, nimesuuza, nimepaka, nimesugua, nimesuuza tena. Then unaweza kuona nywele zangu hizo. Unaona ule uchafu wa pembeni wote umetoka. Na nimetumia tu maji ya kawaida ya baridi, japo ni vizuri pia ukatumia maji ya uvuguvugu, sio ya moto sana lakini ya uvuguvugu inasaidia kuyeyusha mafuta. Lakini kama hauna unaweza kutumia maji ya baridi lakini ukatumia povu mara 2. Then tuenda sasa kwenye hii kitu guys imenifanya mimi nipende nywele zangu. Otherwise size nilikuwa nimeshazikata. Kama unavyojua nywele ya kipilipili ilivyo ngumu, ni ngumu sana kumanage. So hii Mega Growth Leave-in Strengthener ni conditioner ambayo mimi nimeitumia na ambayo naitumia sana, nimeshaiongelea sana. Hii video haiko sponsored lakini ni kitu ambacho ni kizuri, mimi nimekiona kizuri, kwa hiyo na share na nyinyi. Kwa hiyo sio kwamba naipigia debe kwa sababu nimelipwa, sijalipwa hata 100 kuiongelea. Hii ni kwamba tu mimi nimependa kushare na. So napaka baada ya kuosha nywele kama hivyo, napaka hiyo Leave-in Strengthener, Mega Growth Leave-in Strengthener, napaka kwenye nywele zangu kuanzia chini mpaka juu. Sana huko kwenye ncha za juu, huko ndo ambako nywele yako inajifunga guys. Kwa hiyo unapaka, unasisitiza huko kwenye ncha, unahakikisha imeingia vizuri. Yani leave-in strengthener yako au conditioner yako, leave-in conditioner yako imeingia vizuri. Nakumbuka leave-in strengthener au nanilia leave-in conditioner hauoshi baada hapo. Yani ni kitu ambacho unapaka na unaendelea kustyle nywele zako kama kawaida. Na hii haishiki, hainati, haina mafuta ya kunata. Na sometimes nilikuwa napaka hii tu bila kupaka mafuta yoyote, na nywele yangu ilikuwa tu inakaa vizuri, inapata ile moisture. So baada ya kupaka nitakata nywele yangu kwenye mafungu 4. Nitakata mafungu 4. Hii ndio hatua ambayo tunaenda kufanya ili usitumie, kuepuka ile moto wa dryer, siju ku blow dry nywele. Mimi nywele yangu waga si blow dry wala sikaushi na dryer, na kwa sababu ukikausha nywele natural na dry inakuwa nyembamba, na sometimes mimi naona ilikuwa inakakamaza sana nywele zangu. Baada ya muda unaona nywele zimekakama. I don't know, labda kwangu tu, lakini mimi kwangu nywele yangu ni natural, haingii moto wote wa dryer ya aina yoyote. Kwa uwaga nazikausha tu hivyo. Kwa hiyo hii mnafanya inanisaidia kufanya nywele baadaye nikija kuzifumua zinakuwa kama zimekuwa blow dried, yani zimenyooka.
Kwa hiyo hii ni pia tip nakupa, jinsi ya siri, jinsi ya kufanya nywele yako inyoke bila kutumia moto wa dryer, bila kuziblow dry nywele zako. Kwa hiyo nimebana na hicho kibanio. Kumbuka nimekata mafungu manne, alafu nimebana na hicho kibanio. Nywele yangu bado mbichi na bado imepakwa conditioner ya kutosha na imechanwa kwa makini. Nimetumia kitana cha meno makubwa kuchana nywele kuanzia chini, nikachana na upande wenye meno madogo na kale ka brush. Kwa hiyo unachana, unahakisha nywele imechanika vizuri. Ukiogopa kuichana nywele yako kamwe haitolainika. Hata upake nini haitofanya kazi. Umeona? Kwa ni muhimu sana nywele yako unaichana. Na kuchana nywele, usichane nywele ikiwa kavu. Chana nywele ikiwa mbichi, ikiwa ina unyevunyevu, ikiwa ina leave-in conditioner. Hapo utapenda nywele zako. Hizo ndio process ambazo mimi nimefanya na zimenisaidia sana. Nywele yangu kuna kipindi ilikuwa imestaki kawa haikui. Lakini nikaanza hii routine ya kufanya hivi na nimeongelea sana mara kwa mara nikiongelea process za kuosha nywele, sijui kulainisha nywele, naongea sana hiki process ninachofanya. Kwa hiyo nimesuka haya mabutu kama ambavyo unaona manne. Yeah, so nitalala, nitaamka siku ya pili. This is me siku ya pili yake, nywele yangu imeshakauka. Na unaweza kuona imekauka butu langu kama hivyo, na nilisuka butu kwa kulinyoosha. Yaani unavyosuka butu unasuka kwa njia ya kulinyoosha, unainyumbua nywele ili butu lako nywele yako iweze kunyooka. So nitaenda kufumua. Unaweza kuona nywele yangu ni safi, iko vizuri. Yaani unaiona kabisa ina mng'ao fulani, haijapauka kama vile ambavyo ilikuwa mwanzoni. So yeah. Then nachukua hicho kibrush changu na chana kuanzia, naanza kuchana kwenye ncha. Unapochana nywele acha kuanza kuchana chini. Ukichana chini nywele inakwama, ndipo pale unakata nywele. Wengi mnalalamika nywele yangu inakatika, nywele yangu hainini. Ni kuna vitu vidogo vidogo ambavyo huaga tunakosea vinafanya nywele inakatika. Kwa mafuta mimi nimeanza kupaka raw African shea butter. Hii ni shea butter ile ya kawaida. Hii ni all natural product. Utapata Kariakoo pia. Kariakoo nimeinunua 25, kopo lake ni kubwa na ni nyingi, afu ni ngumu. Unaweza kupaka hata miezi 6 hata mwaka hii. Yeah. So na ile leave-in conditioner, leave-in strength na mega growth nilinunua 12,000 Kariakoo, kopo lile kubwa. Nenda tu kwenye maduka ya vipodozi utazipata, ziko kibao. Yeah. So nakata mstari kidogo kidogo, nachukua ile shea butter na iweka mikononi kwa sababu ni ngumu sana kulainika. Kwa hiyo naifikisha mikononi mpaka ilainike na inakuwa kama mafuta tu. Alafu then napaka kuanzia chini kwenye ncha, kwenye mzizi wa nywele yangu mpaka kwenye ncha huko, na concentrate ili nywele yangu ipate mafuta, isiwe kavu, isipauke. So nafanya hivyo, nitafanya hivyo kwenye process hii yote, kwenye kichwa kizima, kwenye hizo mpaka hizo mabutu ambazo bado sijafumua. So kufanya hizi process zote ambazo nimekuonyesha hapa, nywele yako itakuwa inanyooka vizuri, itakuwa haikatiki, itakuwa inakuwa vizuri sana. Nywele yako itakuwa tena kwa kasi. Fanya hivi afu utakuja kuniambia baadaye. Kuna ambao nimewaambia na wamejaribu hizo kufanya hiyo process na wamenirudishia majibu kwamba nywele yao inakuwa vizuri, Trust me, mimi nisingekuwa nafanya hivi saizi ningekuwa nimeshanyoa nywele, kwa sababu kudeal na nywele hizi ambazo ni kipilipili sio mchezo. Comment down below wewe unatumia mafuta gani kwenye nywele zako? Je, anakusaidia? Unatumia conditioner gani? Comment down below umenunua wapi na shilingi ngapi? Tuweze kuchat hapo kwenye comment, tuongee kitu gani au ugumu gani unapitia kwenye nywele zako. Kitu kingine cha muhimu kwenye nywele, katika utunzaji wa nywele, ni kwenye ngozi. Kwenye ngozi ya kichwa, ili kuzuia muwasho, mimi napaka hayo. Haya ni mafuta ya brake guys. Kama if you don't understand Swahili, this is a brake fluid for motorbikes. So natumia hii kwa ajili ya kupaka kwenye ngozi. Asikwambie mtu. Naikaga kwenye hicho kichupa ili iwe rahisi kupaka. Lakini kama huna, unatia kwenye kizibo, unaweka kidole chako, unapaka kwenye ngozi. Napaka hii kwenye ngozi. Hii imenisaidia sana kuepuka mba. Kichwa changu huwezi kukuta kina mba, hakiwashi hata kidogo. Mtoto wangu alikuwa na mapunye, nikampaka hii. Alitumia kila dawa, hii ikawa zinaenda zinarudi, lakini kupaka hii ikamsaidia, mapunye yote yakaondoka. So kwenye ngozi napaka hiyo. So nimefumua kichwa kizima na nimekuja sasa hapa. Unaona ninachana nywele yangu, inachanika vizuri. Unaona nywele ilivyo, yani nywele inaonekana vizuri, inaonekana ina afya, yani iko vizuri kiukweli. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo unaweza ukavifanya, itakuepusha wewe kukatika nywele zako. Nywele yako itakuwa inachanika vizuri, nywele yako itakuwa inakuwa vizuri, nywele yako itakuwa hauna mba, wapenzi wangu, huna mapunye, huna chochote kwenye ngozi yako. Fuata hizi hatua nilizokupa. Kwa hiyo ni shampoo, leave-in conditioner na ile shea butter. Sio lazima upake shea butter, utapaka mafuta yoyote. So that's it sweetheart. I love you. Bye.